nakupendi. Haki nakutambua sana. Mimi pia nakupenda, tena nakupenda zaidi. Mimi ni zaidi, mimi ni more. Mtu mtukutu, tena ya kufanana kwa mbali. Eh? Hicho nani? Anaitwa princess. Princess kijana? Mwanaume yu cha princess? Okanyoni. Iyo ndo nini? Okabadi. Iyo ndo nini? Gibu jaja nomba adege. Adi. Adega mwitu. Hicho nani? Anaitwa princess, anaitwa Okanyoni. Iyo ndo jina yake? Eh. Basi mwabani. Aye wano ratome kine nage, ngana hangi chikoni gali toka nyero. Mwambene? Ajua sitaki mtu anani mezea mezea mada. Baby lakini mtu na mbuna na mshugu. Aye, baby. Number. Zira, ukumudabu kaba hiyo. Shanza. Ah, sini mapesi. Sini mapesi na kuta porpore. Porpore. Basi baby zonde uchuzukazi na nifanya mena kumezi. Ata nataku, nianza kuweka kubosa yako. Kuweka wapi? Zira, turosa yako, nianza kuweka. Kuweka wapi? Kuweka kwa barabara. Kuweka ngoza kwa barabara. Sini ya mapesi. Na madeno wewe. Ah, sasa tunani. Ah, njoo mjeke juice. Siba. Unasikia aje? Tamu. Tamu. Mbona wazubaa tena? Ah, bana. Mimi ndo nafanya kunywesha kwanza. Sasa waje nifanue mdomo. Gadi gurua. Sasa bibi niambie. Si nimeambia. Njoo mwenyewe kwa nenda tema gore kama maskani. Mimi tengo sana mwele kijili chana. Na ki. Na dawa na mtoma hadi mangana data. Ibeke cha yepe be kaya mun. Entro. Ene sawa. Danke. Ah, wono ngosa yore tata. Iyu kwa ngobe kiraga. Eh? Kwa ngobe kiraga, unende ira ne. Baby, basi niambie. Unajua mimi nilikuwa nimekumiss sasa sitaki kuwa na mtu mwingine. Haki hata tukivona. Sidhani kama kuna hizi inaweza nijanganya mimi. Mimi nilikuwa nimekumiss na kwambia nimekutafuta mimi huko kwenu. Unajua mimi nilikuwa nafika kuhusuku. Ninasikia ndoto mbaya. Ninasikia hizi, nasikia babu. Nasikia akileje chai. Akileje nikipati. Usiku story mimi. Yaani kuna sile. Mbona kunitafuta basi? Niko na kutafuta kwa mbwea. Unatafuta kwa mbwea vipi? Kwa ndoto. Baby mbona unakuja kunitafuta ni kama wewe pia unipendi. Nakutambua sana. Au unipendi. Yaani mimi nilikuja huko kwenu. Aye, bongi kama uko na tata naende. Umze. Ndio. Baby. Basi baby. Ah, wewe. Mbona unaanguka sana tuna? Ya yumse tata mwende hono. Eh? Unajua watu wa vile chi? Wakuna tabia mbaya lakini ni masambe tu. Mimi sina shida nao. Basi baby mimi nitakutafuta. Nikaenda huko nitakutana na rafiki yako akanyomba pesa na nataka kunionyesha mali huko. Nani huyo? Yule mlevi. Mlevi? Odada? Ana sio kiti na lake vizuri lakini yule jamaa alikuwa anakuja hapa mpaka ya mtindo. Ila ndio akakuja kwa tukamnya ukamnyanganya chao. Yule jamaa sikwalio ndoro. Unajua wacha nikwambie yako. Odinatore. Basi mtoto na kelele kama wewe. Na nimekwambia karibu kufanana. Mimi. Hebu tuone. Hebu njoo kidogo wewe. Huyu anafanana kama bundi. Bundi baby. Mtoto. Yule mgeni. Hebu njoo kidogo. Mimi. Nimesema uje kidogo. Aje. Bibi unataka ni mkufanya. Mimi ananifanya huyo anakuwa kama bundi. Hebu tu upimanisha hapo kofia yako. Ah, bibi kuna gramu jaro nataka kunitaa. Ah, kuna kitu. Mimi sina kitu na wewe. So unajua mimi nakupenda. Hebu njoo, hebu vaa kofia. Mpe mwenye kofia yake. Nimesema mpe kofia. Kofia, toa kofia. Basi ya vitu. Ah. Huyu ni nani kwako? Yenda. Huyu. Huyu nda, huyu ni yango. Mwana mkoli yako? Mhm. Ndo kare. Mwana mkoli, nilu usubi mkoli.
Jinango yao. Papa, tabia, ganda kaa huko kutoa discipline. Hani watoto tunakuja kulea hivi kama wanatupatia aibu sana. Hmm? Wacha ni anakuja kidogo, anakuja hapo wewe. Yeye ndio anakuja geji. No, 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 I'm not that. Nini? Ah, no, no, nimegazika. Aka. Hata seria. Waitwa nani? Mm. Eh? Jina lako. Nikiota. Na Joro. Oh. Soja. Oh, waitwa Soja. Eh. Ama Soja. Zoja. Zoja, Soja. Nada wewe unza. Mimi naitwa Lulu. Nikiota. Akuru. Akuru. Ruru. Kidogo tu aenda kwa bedroom nikalia nikatilia nao nisikie nini inaendelea. Mbona aende bedroom nikuachia hapa? Mimi sitaki kuacha tena. Bibi hapana wewe niache kuna kitu hapa. Hapana tena uende uniache. No no no. Mimi ndio sasa hivi. Sasa hivi tunangoja mtoto wetu akuje. Mbona hata ufurahi nikwambia tuna mimi? Hapana. Bibi ni yake kawaida. Ni kawaida kwa nini mishaishika mbaya yako? Si mimi kwae. Umetomsema kwa sababu tunaye bwana yeye. Kwa nini bibi mbona leo uko hivi? Mimi hadi wa mbo. Tari. Aya tu hapo ndio wewe raya. Ndakuja tu. Tu wewe. Eh, tu. Mm. Ndao za kapigo. Umzume tu kuambia kitu sana. Bwana hicho uko nerevu sio kuga? Utume tu uko kwa nuri kile tika. Eke sika na kwa sio kibu sana. Ndio kondo kile sio ka. Nee baba na tokwiru. Tiko boliria. Umeti anje kukwenu paka garisa ka sobe nyonde yanje ku ndenga ni buya ati mwanone. Rochi na ena kote kore diri ka to kiji diri to na kitoku manye bituka. Lakini mwasho ko ibi tika umukuku wa sa kuno tsi mituka. Na kia kuno tsi ono ka kinto to ta ko na bono. Ki mo ko meta ji chusi ka e chusi mo te to kuno na to bo te ni to. To kuno mwa Ora kwa na dawa tindagira. Ayumza, njoma itwa hatu aba ngete bintu ga. Bwana ruru ruru mtu kwa te bintu. Bwana kiringe te moku biye vinge te moku biye vwa moku biye vwa. Bwana ko nutia. Totige. Nutia re to gera kenga. Ambo to atige. Bali. Njeti ni yango bwana ngiti ni sonda bwana ga chiseji. Oh tata. Tata to atige. Nandi aji beki kuchukwa jagira ko meka nje. Njeti ni kuchita kaga. Ngo kali bi. Tari ko ngo. Ya hor kya maskani gale. Aya na manya ga na ta go te ni to go zoka na to to mut gire ki nyombe. Aya tari gire ko nyu nende ke. Ah na bom so kwa ne. Na ki na or na banga ta to tra gire ke. Ono chi bi te mo ko kwa na ta bi go. Ah. Es hai. Ka bono ko gure Mudumu. Nani mudumu? Nani mudumu? Madame sur ma grobi. Asa sa bibi si tunafaa kupanga hawa. Hata nikisha na wakazi ya kuongea directions. Eh, tunataka kupatia. Naye ukamwingiza hapa. Naitwa nani kwanza msichana? Huyu. Bibi, leo kuna chuki na kusumbua. Mbona unipe attention? Kuna kitu I'm not comfortable. Hadi siku hizi unaongea kizungu. Okay, kwanza ya. Ah, not comfortable. Eh, as much as I've seen you, hi. It is love. Eventually, love comes from one of now. Una maneno yako. Eh? Una maneno yako. Sasa how are you fit tawa? Umesema huyu atakuwa anafungua gate. Mimi nitakuwa anafungua gate. Ah! Mzee. Alafu huyo mtu shambeleka shule. Huyu nimeenda kufikiria. Bibi waje. Bibi mimi
Kanga kumbe analeta anaoa alete bibi kwa nyumba yangu. Sababu ana umesema atakuwa anaishi hapa. Ashakita bibi kwa nyumba yangu. Sisi tutamtengenezea kasumu isika. Hapa ni vibaya vibaya. Atutamtengenezea nini? Kanyumba. Kanyumba? Hey. Hali hile, basi tu alete bibi kwangu. Na miaka 10. Si atafuta na yeye na miaka 10. Eh, wewe. Asa jina mwesemeka. Princess kanyumba. Bibu princess mwanaume. Ya ni king kanyen. Ha? King o kanyen. Haya king bas. King wewe, ulikuwa class? Hmm? Uko class ama uko darasa la ngapi? Baby si wambiwa mzee angeze juu sio fanya. Mhm. Mzee? Angona toro usoku tata gaki? Ya ndo ni hapa mimi. Sasa ngeke kwanza. Moyo menda. Toko menda ni. Mshoje. Kwanza vigere nyoka ya. Nabusi na nyoka ko chanda iko. Comment? Je suis en train de faire des choses. Ah non, non, non. Je suis en train No, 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 no. A ver, ¿cuál hay?
Yes, Rome, that's the GD, just for 2 hours. Hey, you know, well, no, you mukane. Tell me, I didn't have you. That's all. This is Rome, you know. So, I thought they were there, but more watching and talking as you see. So, the young boy really has seen to be. And is I. Mwambia wa mbeki Kiswahili. Basi mimi mimi ni. Wewe unasikia? Uzini meza mate. Maybe you still lazima. Mkungu nara limpime. Ando sikia mbira. Ando mwenyesi mwenye na sana. Unyo kwa hivyo. Acha ni mulize. Kumo sumara. Mwambia. Mali chakuri na westani buka. Mali. Asi sawa weke boksa yangu. Limpia ni mbuka. Aweke wapi. Hapaye. Yani achue, achue kadri ya gozangu na gozangu. Yeye ndio akiswahili tunalio mingine. Ah yule hapo anajua. Huyu ni mnomo. Huyu ni mzuri. Mshaka naye kwani? Huyu? Huyu si ni best ya Dion? Ah. Tena yeye alikuwa anitaka. Dion. Alikuwa anakutaka lini? Nikamkata. Baby. Benji nakupenda mapenzi ni yangu mimi na wewe. Como com o pé não ganha o pai com o pai malfrani a senhora a ti por o pai não é só com o pai também o que mais na com o pai por o pai com a letra disso aqui por aquele meu filho a senhora é uma mãe nessa casa por o pai também o que mais mas eu vou ter se da com a minha filha com a minha diabo eu vou não vou chamar que nem chegou por o pai também o mojo ai só ok vamos entrar aqui vamos entrar aqui vamos aqui nada tu agora Makore biye hamu sih kemudian kita terai. Orang mana macam mana sahaja. Di sini aku ada kisah soal tuan tadi. Orang tua makore biye. Orang yang tata saya. Orang yang berakhir biye. Orang rumah itu naik. Orang tuan itu macam apa? Tadi engkau tinggi ya. Umur itu nama tadi. Tukar lagi. Tuan nak kemana tu? Umur itu cakap notes. Agak jujur. Ayer orang makore kata soli. Nampu cukur aku. Itu bukan neti bo. Agak jujur. Ya kegan sa. Agak makore kegan deh. Zote. Eh. Zote ya answer. Musara panjang anak view kau di luar kau wah terang ini musara cuma siapa ya? Nah itu ada. Nah, mana tu kan juga guru rumah mana? Orang guru rumah mana? Orang guru rumah mana? Lagi ni yang saya mana berubah anda pun menyuruh nak kau mahu berbuat tegar, mahu sekutu. Tegar jawab ni? Tegar di sini kau kan? Tua bangkan dia tua kau. Tua kau lah, mana?